Ai, kwani saa ngapi? Yaani time yote hakuna demu anafika mpaka saa hii. Hapana. Kwani nilipa tuition peke yangu? Ndio hiyo demu. Ah, ndio demu anze. Ah, po sasa. Ah, bro. Ah, yeah, bana. Kwani umeacha ticha wapi? Eh, ticha ni ticha muona. Ai. Kwani yako wapi? Si ameenda kutoa kwa pesa hapo before mkam. Eh, kwani kinakaroa hajafika. Ah. Hadi tuko tunachoa na Shiro siku akaniambia atakuja. Hadi ni Shiro amefanya nikuje huko. Usiku anataka kukuja. Bana pia mimi. Hey, Kolo. Eh? Uko na kinari? Nini? Kinari. Nini? Kinari, uko na kinari. Oh. Lafu bada si